naomba unikubalie, alafu kila kitu kitaenda sawa. Mimi mwanamume maneno mengi simuwezi, sawa? Onyesha japo vitendo basi, nijue yes, nikiwa na brown nitavaa ninachokitaka. Kitu hichi. Hichi hapa. Kwanza wajua afika kama mimi mtu mbawa niwasha. Ukisikia baya ni hili. Huyo aliyokuja mbele akakwambia baya ni hili ni nani? Anataka abaya dola 2.5. Natolea wapi ile 2.5 mwanangu? Na ukishinda kupambana majana. Kuna wanaume wenzako huko watakupambania. Unashindwa nini kutekelezea kila kitu ambacho unachotaka? Niambie umenunua shilingi ngapi? Changamuka mjini hapa. Hehe! Raha ya baya kuongwa. Kula chuma hiyo. Angalia, ni uziwani ni huu. Yule fundi ndio kamabakisha tu hapa. Kama kankwambia kwamba ashona uzuri. Kama kisha na uzi hata uone kifunguka ashona tu. Hivyo nikija nje na sana zangu au? Ako! Hataka uje wetu. Njo complete complete. Kiukweli kabisa. Siwezi kuikalifisha nafsi yangu. Sawa. Ni niko hapa. Tena ninasahau. Humo leo hamuliki, hamulaliki, hamuweki maji. Ukenda huko, urudi na abaya hapa. Uwe sio kupu 5000, uwe ni wakupua mabaya kama hayo. Yani hapo bado raba, tuivae raba, alafu kitu kiendane. Namba 39. Sisi watu wazima, tukiangalia tu, vipimo vyote, tunabijua. Abaya, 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 abaya.